Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah As-Sadiqil Amin wa alihi wa sahbihi al-ghurril mayamin wa ba'd. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala بعد عنوان الناسخ مطلب الوصية بالخلافة مطلب الوصية بالخلافة مطلب كمان المبحث مبحث بحث إن يهوس وصية ومتومي صلى الله عليه وسلم juu ya ukhalifa kwa yale wanaoyadai mashia. Anasema al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, inna mufidahum, hakika mfaidishaji wao. Anasema inna mufidahum, hakika mfaidishaji wao, Ibnul Muallim, aitwaye Ibnul Muallim, jina lake kama alivyoandikwa hapo ni Muhammad bin Muhammad Al-Mufid. Wakisema qala Al-Mufid, Shia wakisema amesema Al-Mufid, mfaidishaji huyo ni Muhammad bin Muhammad bin Nu'man, Muhammad ibn Muhammad ibn Nu'man ni Sheikh wa Mashia, Sheikh wa Rafida katika ile dola ya Kishia iliyosimama zama zile, dola ya Kishia iliyosimama ikitambulika kwa jina la daulatu Bani Buwayhi. Bani Buwayhi, ba waw ya ha, Buwayhi, daulatu Bani Buwayhi ilikuwa ni sheikh wa hiyo daula, sheikh wa mashia katika daula hiyo, daula ya Kishia. Ameandika vitabu vingi huyu sheikh wao wa Kishia, vitabu vingi vya upotevu. Ameandika vitabu vingi kadhalika katika kutetea itikadi zao. Ameandika vitabu katika kuwatwaani masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam wa tabi'in, na kuwatwaani matabi'ina na maimamu, maimamu wa ahlu sunna. Ameandika vitabu kuwatwaani, kuwakashifu na kuwatia dosari na vitu kama hivyo, mpaka pale ambapo Allah akawastarehesha Waislamu kwa kumuondoa huyu katika mwezi wa Ramadhani mwaka 413, mwaka 413 Hijria akafariki mwezi wa Ramadhani. Araha Allahu al-umma minhu, Allah akautia raha umma, akaupumzisha umma kupitia yeye kwa kumuondoa. Daula hii ya Kishia ambayo yeye huyo alikuwa ni kiongozi wao wa kidini, ilikuwa ikiongozwa na yule alikuwa akimwita abudu daula, aini badi dali, abudu daula katika Bani Buwayhi, kwenye hiyo dola ya Bani Buwayhi. Abudu daula, abudu daula Abu Shujaa, fana khasru Abu Shujaa, ndio alikuwa mfalme wao huyo Abu Shujaa, arudu daula fana khasru. Amezaliwa Asfahan. Asfahan wapi? Asfahan Irani. Sasa hivi alikuwa akitawala katika miji ya Shiraz na iliyo pembezoni mwake. Amezikwa katika mji wa Najaf kule Iraq.
manake alikuwa ni Shia huyo kiongozi wa nchi. Kwa kipindi cha huyo wa abudu daula kama mfalme, sheikh wa daula hiyo walikuwa kimtumia sana ni huyo al-Mufid Muhammad ibn Muhammad ibn al-Nu'man. Afangalia maneno ya sheikh aliposema inna mufidahum, hakika mfidishaji wao, yule mfidishaji wao anaowafidisha wao. Hakusema innal mufid. Hapa sheikh amechukua tahadhari katika ibara za maneno. Kwa nini? Sababu yeye kwa uhakika laisa limufid, ndio uhakika wa mambo, yeye sio mufid, hana faida yoyote. Lakini akasema inna mufidahum, mufidi wao, yani mfidishaji wao anayewafaidisha, akawapa fawaid mfidishaji wao. Amesema maneno haya taharruzan fi al-ibara, akichukua tahadhari katika ibara, kwa sababu kwa uhakika wa hali huyo Muhammad bin Muhammad ibn Nu'man si mufid, bal mudil. Nani mudil? Mpotoshaji. Kwa hiyo hii ni tanbihi kwamba haifai kuwasifia watu wa bid'a. Kuwasifia watu wa bid'a. Umekuja kiongozi wa bid'a ukaanza kusifu sifa. Ametujia leo al-allama al-fahama faridu zamanihi faqihu asrihi. Haifai kuwasifu watu wa bid'a, ni kuisifia bid'a na kuipalilia. Na asli ya ibara kama hizi za kuchukua tahadhari kwamba unasema mfidishaji wao imetoka, wanasema ahlul ilm, katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipoandika barua kuelekea kuwatumia kina Hiraklu, kuwatumia kina Kaisari, Kaisari ndio Hiraklu, kuwatumia kina Kisra mfalme wa Persia wale, kuwatumia kina Mukawqis hakim Iskandaria, watumia kina Najashi, min Muhammadin rasulillahi wa abdillahi wa rasulihi ila Hirakla azimir Rum. Hakusema ila Hirakli alazim, la, ila Hirakli azimir Rum, mtukufu wa Warum. Hakusema kwenda kutoka kwa Muhammad mtume wa Allah kwenda kwa mtukufu Hirakl, kwenda kwa Hiraklu mtukufu wa Warumi, ni mtukufu kwao, sio kwetu. Kwa wao wana muadhimu, sisi hana nafasi. Ihtiraz, amewegemeza utukufu kwa kaumu yake. Hii ni dalili kwamba watu wa batil haifai kuwapa lakabu la kuwasifu na kuwaadhimisha, kama tulivyotoa mfano. Ametujia leo al-imam al-azim Yusuf, shaghala Yusuf atakulipe kalima, al-allama الشيخ الداعية, لا هيفاي. تمدوا لنا بزوريا كنا بعض يوات ما انصاري انصاري وانا قمتجا مفتي تنزانيا واسما مفتي وبقواتا مفتي وبقواتا كما نواه قواها ومسنغتي قواه سيو عظيم قواه كني عظيم قواه وطواه. Mfano masala kama haya wanakwepa kitu hao, wamepatia wamekosea, sio jambo letu kwa sasa. Inna mufidahum ibnul muallim, hakika mufidi wao, mfidishaji wao ibnul muallim. Qala fi kitabihi, amesema katika kitabu chake rawdatul wa'idhin, wanasema kwenye kitabu, مؤلف وكتاب سيويه لمحمد بن الفتال ليو صاحب الكتاب.
amesema inna Allah anzala Jibril ala nabii, hakika Allah tabaraka wa taala amemshusha Jibril juu ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, baada tawajjuhihi ila al-Madina, baada ya kuelekea kwake Madina, fi tariqi, njiani alimtuma Jibril na alimshusha Jibril njiani, fi hajjati al-wada'i, katika ile hija ya maagano. Mtume anarudi zake Madina, akitoka katika hija ya maagano, hija ya kuaga, mwaka wa 10 hijiria. Faqala, akasema Jibril kumwambia mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ya Muhammadu, ewe Muhammad, inna Allah ta'ala yukri'uka salama, hakika Allah anakusalimia, yukri'uka salama, anakusalimia, wa yakulu lak, na anakuambia, ansib aliyan, ansib aliyan lil'imama, wanasema msimike Ali kwa ajili ya uongozi, mtawaze Ali, kusimika kwa ndugu zetu wa Zanzibari ni tusi, kusimika tusi, lakini sisi kubara ni kumweka mtu mahala fulani. Nilizungumza hili neno, kuna baadhi ya watu wakaweka midomo, mikono midomoni kama vile wakaham, yani kana kama mtu asema astaghfirullah. Mimi sijui, baada ya muhadhara wa ndoa walikuwepo na baadhi ya viongozi wa kisiasa. Baada pale, mwenyeji wangu mmoja akaniambia, ustadhi, unajua umetukana, umetukana, unasema kusimika. Bali kusimika tu sikubwa. Akaambia, sio shanjo, mimi ni mbara, alikuwa jitu la bara lile limekosea basi. Ansiba aliyan lilimama, msimike Ali kwamba yeye ndiye kiongozi, nafasi ya uongozi, mtawaze, wanasema ametawazwa, mtawaze Ali. Wanabih ummataka ala khilafatihi, na utanabahishe umma wako juu ya ukhalifa wake, kwamba wewe Muhammad sasa unaelekea kufa, huna muda mrefu utakufa, umeshahidi hija ya maagano, na hapa kuna watu, kwa hiyo watangazie mapema. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama, akasema bwana mtume sallallahu alayhi wa sallama, ya akhi Jibril, ewe ndugu yangu Jibril, inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, baghada ashabi li'aliyin, baghada ashabi li'aliyin, amewatia chuki masahaba wangu dhidi ya Ali, baghada, ameweka bughdha, al-baghdha, amewatia chuki masahaba wangu kwenye mioyo yao kwamba wanamchukia Ali. Inni akhafu minhum, hakika mimi ninachelea kutoka kwao, an yajtami'u ala ibrari, wasije wakaungana juu ya kunidhuru. Nawaogopa hawa masahaba wangu, siwezi kusema hilo jambo kwa Ali, hawa watakuja kunidhuru hawa.
فاستعف لي ربي فاستعف لي ربي نيومبي نيومبي niondoshewe jukumu hilo niombee kwa Mola wangu aniondoshee jukumu hilo anisamehe manake mwambie Allah nisamehe kwenye hili fasaada jibrilu jibrilu akapanda wa arada jawabahu ala Allah ta'ala akalifikisha wazi jawabu la mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Allah tabaraka wa taala sa'ada sa'ida sa'ida yas'ad arasema fa sa'ida jibril akapanda jibril ndio sema sa'ida sa'ida aljabal sa'ida aljabal sa'ida yas'ad sa'ida yas'ad baada wakati utakuta zinakubali zote mbili mbili fa sa'ida akapanda jibril akapanda jibril wa arada jawabahu ala Allah akalifikisha kwa wazi jawabu la mtume kwa Allah kwa hivyo bwana nimekwenda ya rabbal alamin kwa mtume wako Muhammad nimemfikishia ujumbe wako alichoniambia Muhammad ni kadha wa kadha wa kadha kwamba umsamehe kwenye hili fa anzalahu Allah ta'ala maratan ukhra Allah akamteremsha tena Jibril kwa mara nyingine wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam mithla ma qala awwala akasema mtume sallallahu alayhi wasallam mithili aliposema mara ya mwanzo fastaafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akaomba kusamehewa mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya jukumu hilo kama fil marrati al-ula kama ilipotangulia mara ya kwanza thumma sa'ida jibril kisha akapanda jibril fakarrara akalikariri jawaba an-nabiy lile jawabu la mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Allah kwa maana akalirudia lile lile amesema Muhammadi kwenye hili umsamehe hawezi anawaogopea masahaba wake wasije wakaungana kumdhuru kwa sababu wana chuki na Ali فأمره الله بتكرير نزوله الله كما أمرش جبريل بتكرير نزوله أكرير أشك جواك أيندليك أشك معاتبا له هل يقوى أنا ملوم مشددا عليه هل يقوى أنا منبي منين مكالي بقوله وإلى قولياك الله منبي متنواك أليكوى أنا غما غما يا أيها الرسول ايوه انتومي بلغ ما أنزل إليك من ربك فكشا يا لأولي وتلمشيوا كتوكا كمولاواكو كو جمسا عفوة كشيعة ورسما في علي كمهس علي آية كشيعة يا أيها الرسول ايوه امتومي بلغ فكشا ما انزل اليك من ربك في علي يا لألي كترمشي ملواككم هسو علي وإن لم تفعل نأصيب فنهيذو وكم توازى علي بن أبي طالب فما بلغت رسالته وتكوى utakuwa hujafikisha risala yake bado utakuwa umeficha baada ya kushuka hii aya fajamaa ashabahu mtume akawakusanya masahaba wake
صلى الله عليه وسلم وقال ناكوانبيا يا أيها الناس أنواتنا مجيني إن عليا أمير المؤمنين حقيقة علي كيونغوزي وإسلام وخليفة رب العالمين نندي خليفة ومولى وولي من قوته ليس لأحد أن يكون خليفة بعدي سواه حقنا يوتي أن استهكك وخليفة بعد ينبك نمشاك علي من كنت مولاه فعلي مولاه yeyote ambaye mimi ni kiongozi kwake basi Ali awe ni kiongozi kwake ah kwa tafsiri ya kishia Allahumma wali man walahu ewe Allah mpende atakempenda Ali waadi man adahu namfanya adui atakemfanya adui Ali mfanye uadui atakemfanya uadui Ali انتهى امكش حق انا سمع الشيخ رحمه الله فانظر ايها المؤمن تزام ايها المؤمن وكإسلام الى حديث هؤلاء الكذبة كي تزام حديث وأنغ هوا الذي حديث أمايو يدل على اختلاقه لنلجلش جويا كومبوا كواكي كومباهي إميومبوا إميتنجنزوا إميبونيوا لنلجلش جويا كتنجنزوا كواكي حديثه نكومباهي ميبونيوا ركاكة ألفاظه ni ule ukakasi wa matamshi yake ukakasi maneno haya kai sawa maneno yana udhaifu wa kimaana wa botlanu aghradhihi na kule kubatilika kwa lengo lake wala yasihhu minhu na wala hakuna kinachosihi katika urefu wake hii hadith ila kipande man kuntu maulahu mpaka mwisho fa'aliyun maulahu hiki kimesihi lakini maelezo yote huko nyuma haya kusihi wa man i'taqada minhum na yeyote miongoni mwao atakaoitakidi sihhata hadha usahihi wa haya yaliyokuwepo ndani ya hadith faqad halaka kwa hakika amesha angamia ترودي كتك حديث ما تسمي حديث ما يجي فتنيني كتك أي حديث الحديث يوونغ يا مشيعة تقول تجي فون زهابا كتك أوونغ هو أنا والله العظيم أنا بالصومة الصومة بتقول ذاك الشيعة ana kuta mfano hadithi kama hizi ziko nyingi ulama wanasema wanachukua kipande cha hadithi sahihi alafu juu wanaweka maneno ya uongo kwa hiyo maneno ya uongo yanakuja mpaka kwenye kipande sahihi alafu chini wanaweka maneno ya uongo mpaka chini sasa tumeona vizuri hapa kana kwamba wana wataalamu wataalamu wao hao kazi yao ni kufanya nini tazwiri kuongopea umma kuwalaghai watu kuwaaminisha watu wa propaganda wanao watu wa propaganda hata vitabu vidogo hivi vya Kiswahili vinavyouzwa shilingi 3000 wanaviuza kule jirani na hekalu lao pale posta hasa wanapenda kuandika حوار بين يمت والسنة نمت شيعة سنة نشيعة سنة نشيعة حوار يعني ماجبزانو نموليزانو سنة نوليزا شيعة نجيب هذا الكتاب كيف سوما
mwisho wa yote msuni ataangushwa. Yaani kwa njoo mpaka kitabu kimekwisha msuni kaangushwa, alafu msuni kaomba kuingia kwenye ushia. Sasa na mimi nataka niwe katika ahlul baiti, nifanyeje? Sio, mnaelewa vizuri? Wana viprint hivyo vitabu kwa lugha tofauti, na baadhi ya watu vimewateka na vimewachota. Sisi tumekisoma kitabu ukweli wa Shia, risala ndogo kama hii, ukweli wa Shia. Anakuletea shubuhati mundani, kwa nini wanasujudia vidongo? Anakupeleka huku, anakurudisha huku, anakupeleka huku. Kama si mtu talib ilmi salafi, unakaa chini ahlul ilmi, mashekhe, maduati, unasikiliza, unaweza ukaenda na maji kama walivyokwenda na maji watu wengine. Kadhalika ukisoma kitabu mkesha wa Peshawar, hivyo hivyo utakumbana na hivyo. Kwa hiyo kadhalika kwenye vitabu vyao vya Kiarabu, hivyo hivyo. Hapa wataka kujenga picha kwamba al-imama, al-imama, imama na uimamu, uongozi, kwamba huu ni kiongozi wa Waislamu, kwa wao ni msingi mama kuliko kila kitu. Haya tumeyapata katika hii hadithi yao ya uongo. Na ndio maana kwenye kitabu cha Al-Kafi cha Al-Kulaini, kwenye kitabu al-Imani, ndani ya Al-Kafi, kitabu al-Imani wal-Kufr, ameweka mlango babu da'aimi al-Islami, mlango unaozungumzia nguzo za Uislamu. Sisi kwetu nguzo za Uislamu ziko ngapi? Tano. Ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya pili iqamu salah. Ya tatu ita'u zakah. Ya nne sawmu ramadhan. Ya tano hajju baitillahi alharam. Ya kwanza kabisa kwetu sisi ni ipi? Naam, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa nini hii imekuwa ya kwanza? Kwa nini imekuwa ya kwanza hii? Kwa nini isingekuwa ya nne au ya tatu? Kwa nini shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwetu sisi Waislamu imekuwa hii ndiyo nguzo ya kwanza katika nguzo tano za Uislamu? Limadha? Nani atatoa majawabu? Abu Imran. Ma fi jawab. Ahsant. Aha. Kwa sababu nguzo nyingine zilizobaki zinaitegemea nguzo hii. Lazima itangulie, lazima iwekewe ile as-sadara, utangulizi. Nguzo nyingine huitegemea nguzo hii katika nini? Kwa nini? Limadha? Yani nguzo zilizobaki zinaitegemea hii kwenye nini? Anta, nguzo zilizobaki zinaitegemea nguzo hii ya mwanzo kwenye nini? Madha? Pambanua katika imani. Jawabu mujmal, kwenye nini? Yani wadhih, sheresha. Nguzo nyingine, mfano sala, zaka, saumu Ramadhan, haj, hizi zinaitegemea hii ya kwanza katika mambo makuu mawili, kwenye al-ikhlas wal-mutaba'a. Ukisema la ilaha illa Allah umevuna nini hapa? Umevuna ikhlas. Kwa maana ya kwamba sala yako kama haina ikhlas haipokelewi. Kwa maana ya kwamba zaka yako kama haina ikhlas haikubaliwi.
kwa maana ya kwamba saumu yako kama huna ikhlas haikubaliwi, kwa maana ya kwamba hija yako kama haina ikhlas haipokelewi. Na ikhlas tumeivuna katika neno la ilaha illa Allah. Alafu kwenye Muhammadun Rasulullah, nguzo hizi zinaitegemea hii ya kwanza kwenye kipengele chake cha pili cha Muhammadun Rasulullah, kwa kuwa hapa tunapata mutabaa, ufuasi, kwamba unamfuata nani kwenye kuswali kwako, nani unachukua mafundisho na maelekezo kwenye saumu, nani ambaye unachukua kutoka kwake mafunzo na maelekezo katika hija, ni Mtume Muhammad sallallahu. Kwa hii imekuwa ya kwanza kwa sababu ni tegemezi, inategemewa na nne zilizobakia katika arkanu al-Islam. Sababu sala bila ikhlas la, bila mutaba la, kadhalika zungumza hayo kwenye zaka, kadhalika zungumza hayo katika somo Ramadhan, kadhalika zungumza hayo katika hajju baiti Allah al-Haram. Kwa hiyo msingi wa shahada mbili hizi, kwamba hizi shahada mbili hizi ni nguzo moja kwetu sisi, ndio dini kweli, si kweli? Mashia hawana hili. Si amesema Al-Kulaini kwenye kitabu al-Imani kilichopo ndani ya kitabu chake Al-Kafi, akizungumzia babu da'aim al-Islami, mlango wa nguzo za Uislamu, akasema bunya al-Islamu ala khamsati ashiya, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, ala salati, juu ya sala, wazakati, na zaka, walhaji, na hija, wasawmi, na sawma, na funga, walwilaya, na uongozi. Kuna shahada hapa, kuna la ilaha illallah, kuna Muhammad Rasulullah. Kumbe kwa wao wilaya ni kitu kikubwa, kitu kikubwa kiasi kwamba kimechukua nafasi ya shahada mbili. Sasa hiyo swala utaiswali vipi kwa maelekezo ya nani? Wao hawajali, wewe mkubali Ali tu basi. Ndio maana wakatunga mithili ya hadithi kama hizi, kwamba awe Allah ametuambia kwenye Qur'ani, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Allah anajua zaidi wapi auweke utume wake. Wanaochaguliwa na Allah kuwa ni mitume katika sifa zao ni mashujaa, katika sifa zao ni mashujaa, hawaogopi. Iweje sasa hapa mtume huyu ambaye kachaguliwa na Allah, na Allah hawachagui ila mashujaa miongoni mwao wasioogopa viumbe, aseme hapa tena amebembelezwa zaidi ya mara mbili, anaogopa hawa wataungana hawa, watanidhuru mimi. Kweli maneno ya haki haya kwa mtume aliyeteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anayesema kwamba anajua wapi aweke utume wake. Mkisoma kwenye Shama'il Muhammadiyya mtakuta ushujaa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wenyewe wanakwambia, mapambano yakiwa yameshtadi, yamekuwa makali, wanajificha nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi hawaogopi hawa? Ushujaa wa mtume haujulikani jamani. Ushujaa wa mtume, wamerudi nyuma watu kwenye mapambano, kama sijakosea ya Hunain, anasonga mbele huko anasema, ana nabiyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni nabii si uongo, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Masahaba wakumbuka usiku, watu wa Madina wanashtushwa na sauti kali inatoka nje ya mji wa Madina, wanaogopa, waanza kujikusanya kusanya wawafikirie kuelekea ile sauti kuna nini. Wanatahamaki mtume peke yake anarudi,
Wao ndio wanaamshana, wanajikusanya kusanya. Jamani haya, jamani. Nani anapanga? Nani anakadha? Wamwona bwana mtume huyo anarudi kibala sauti, kutokea kule ilipotoka ile sauti. Kwa haraka alipanda farasi wa watu. Farasi wa Abu Talha. Farasi wa Abu Talha anarudi. Anawaambia lam turau. Shaka ondoweni, mko salama. Anarudi peke yake. Shujaa sio shujaa. Na katika watu wa Madina yupo Ali bin Abi Talib. Lakini pia wanatuaminisha hawa mashia shiatu shaitan, yani Allah hakumtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa kazi ya kuja kutangaza ukhalifa wa mtoto wa ami yake. Ile hali si kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kama walivyotumwa waliomtangulia, na haambiwi mtume ila yale walioambiwa watu wa ndugu zake katika mitume na manabii waliomtangulia, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an katika sura Fussilat aya 43: ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Huambiwi Muhammad wewe ila unaambiwa yale yale walioambiwa mitume kabla yako. Kwa maana katika amri za Allah vipaumbele vya da'wa, na kama kutusiwa utatusiwa pia kama walivyotusiwa wale. Huambiwi wewe ila kama walivyoambiwa mitume kabla yako. Muhammad ametumwa kwa tauhid kama alivyotumwa Nuhu kwa tauhid. Allah anasema laqad arsalna Nuhan ila qaumih فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. حقيقة تممتوم نوح كوين دقوا واتواك أكوان بي أين واتوانق معبدوني الله كنا مولا معبدي ومنجيني زيدياك. آية 59 الأعراف. أكسمتنا سبحانه وتعالى وإلى عاد أخاهم هودا نقوا عادي تموتمي عندق يا هودي. قال قسيما يا قوم اعبدوا الله اين واتوانق معبدوني الله ما لكم من اله غيره حمنني معبدوا منجين يسيقوا ايه. اعراف 65 اقسمتنا سبحانه وتعالى وإلى ثمود أخاهم صالحا نتموتمي ثمود عندق يا صالح. قال قسيما يا قوم اعبدوا الله اين واتوانق معبدوني الله ما لكم من اله غيره hamna nyinyi mwabudu mwingine asiyekuwa yeye. 73 al-A'raf. Wa ila madyana akhahum shu'aiba, na kwa watu wa madyana tumewatumia ndugu yao shu'aib. Qala akasema ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, enyi jamaa zangu mwabuduni Allah, hamna nyinyi mwabudu mwingine asiyekuwa yeye. 80 al-A'raf. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu at-taghut, na tumetuma katika kila umma mtume awaambie watu wake mwabuduni Allah na mjiepushe na taghut. Nahli 36. Akasema tena wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Al-Hajj 25. Hatukutuma kabla yako mtume yeyote isipokuwa tulimfunulia kwa njia za wahi kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, ni abuduni peke yangu. Kwa yale waliotumwa nayo ndugu zake katika mitume na manabii, hayo hayo ndiyo aliyotumwa nayo mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tumeona vizuri hapo. Lakini sasa riwaya za Kishia zinatuaminisha kana kwamba Allah amemtuma mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwa kazi moja tu, ya nini? Ya kuja kumtawaza nani? Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Na hilo tumeliona kwamba si la kweli kwa mujibu wa nususi za kisharia, na kwamba aya ya Allah
ewe mtume baligh ma unzila ilaika min rabbika fikisha yale yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa mula wako min al-aqaidi wal-a'mal wal-aqwal miongoni mwa itikadi kadhalika matendo kadhalika maneno wal-ahkam ash-shar'iyya hukumu za kisharia wal-maqalib al-ilahiyya na yote haya ameyafanya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya ndio aliyotumwa nayo na mwana wake na yote ameyafikisha wakasema ahlul ilm faman za'ama anna muhammadan sallallahu alaihi wasallam katama shay'an atakayedai kwamba Muhammad ameficha chochote katika yale ambayo kwamba ameamrishwa na Allah ayafikishe kwa umma faqad a'zama 'ala Allah wa rasulihi al-firya amezua uongo mkubwa sana kumzulia Allah na kumzulia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ama kusema kwamba Jibril anaambiwa na mtume kwamba Allah amewatia chuki masahaba wangu dhidi ya Ali. Hivi kweli nani atathibitisha kwamba kulikuwa na sahaba ana chuki na Ali? Nani anaweza akalithibitisha hilo? Bil adilla as-sahiha, kwa dalili zilizo sahihi as-sariha zilizo wazi. Nani atathibitisha hilo? Nani atathibitisha hilo? Hakuna zaidi ya maneno tu ya kuungwa ungwa, hadithi za kutengenezwa mithili ya hadithi hii ya mashia. Bali masahaba walikuwa wakimpenda Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Abu Bakr alikuwa na mapenzi na Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Mpaka siku moja anatoka anamwona Hassan anacheza wanatoka msikitini, akasema bi abi shabihum bin nabi laysa shabihan bi ali bi abi, yani nimtoe fidia huyu nimkomboe huyu kupitia baba yangu, huyu amefanana na mtume, huyu hakufanana na Ali. Wa aliyun yadhhak, na Ali kwa pembeni anacheka. Wana magomvi yao, wana magomvi. Abu Bakr anasema wallahi udugu wa mtume Muhammad mimi kuunga hilo lapendeza zaidi kwangu kuliko mimi kuunga udugu wangu. Haya anasema wakati ya khalifa, la qarabatu rasulillah, udugu wa mtume wa Allah kuunga mimi hilo lapendeza zaidi kwangu kuliko mimi kuunga udugu wangu. Yani kuendelea kuwafanya ihsan ndugu wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna ugomvi hapo? Hakuna ugomvi. Na wala masahaba hakuna aliyepambana na Ali kwa sababu ya ukhalifa hata mmoja. Hakuna sahaba mmoja aliyepambana na Ali kisa ukhalifa. Hakuna. Mpaka mapigano yaliyojiri baina yake na Muawiya ibn Abi Sufyan, Sakhr ibn Harb. Abu Sufyan anaitwa Sakhr ibn Harb. Harb mwisho kuna ba, Harb. Anasema Muawiya kama alivyotaja al-Imamu Abdul Razzaq kwenye Musannaf, wallahi ma qataltu Aliyan illa bisababi amri Uthman, wallahi sikupambana na mimi na Ali isipokuwa kwa jambo la Uthman ibn Affan. Sio khalifa kwa sababu nataka nichukue madaraka yake, la,
Na alipokuja tabi'iyu Abu Muslim al-Khawlani kama alipotaja Ibn Asakir, akaingia kwa Muawiya akamwambia lima tuqatilu Muawiya a anta mithluhu, kwa nini unapambana, lima tuqatilu Aliya, kwa nini unapambana na Ali, wewe ni kama yeye, wewe unamfikia kwa ubora. Akasema hapana, mimi si kama yeye, na yeye anastahiki zaidi jambo hili la ukhalifa, lakini nyinyi mnajua nafasi yangu kwa Uthman bin Affan. Uthman bin Affan ni mtoto wa ammi yangu, mimi ansalimishie kutoka kwenye jeshi lake wale walioshirikiana kumuua Uthman, jambo baina yangu na Ali halipo. Manake waliomuua ibn ammi wapo kwenye jeshi la Ali, waliungana, waliotokea Basra, waliotokea Kufa, waliotokea Misri, wakamzingira Uthman katika nyumba yake, kisha wakaruka ukuta wakamuua. Nataka damu ya Uthman awasalimisha, basi aendelee na ukhalifa wake. Haya ndio alikuwa akisema Muawiya. Sasa wako wapi masahaba ambao walikuwa wakimtia kashkash Ali bin Abi Talib eti sababu ya uongozi na ukhalifa? Liko wapi jambo? Nani alikuwa akimchukia Ali bin Abi Talib? Bali mapenzi ya masahaba kwa Ali ni mengi, huenda inshallah tukaja tukayasema fi darsi alqadim biidhnillahi alkarim, hatukupata muda mzuri wa kuandika kutoa mifano kwamba angalia mapenzi ya fulani kwa Ali, angalia mapenzi ya fulani kwa Ali. Kwa mambo tu mashia wameyaundaunda haya. Anasema wa man i'taqada, na yeyote atakayetakidi, minhum, miongoni mwao hawa mashia, sihata hadha, usahihi wa haya, kwamba haya yaliyozungumzwa ni sahihi. Allah akamtuma Jibril kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimtaka mtume wake atangaze, mtume akagoma mara ya kwanza, mara ya pili mtume akagoma, mara ya tatu mtume akagoma, bali akamlaumu mtume wake sallallahu alaihi wasallam na akamwambia maneno makali baada ya kugoma kwake huko, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbi, atakayetakidi usahihi wa haya faqad halaka, ameshaangamia huyo, idh fihi ittihamul ma'sumi qat'a min al-mukhalafati ba'da imtithali amri rabbih, so ba'da hapo bi'adami, ili maneno yake sawa ni bi'adami, kwa hiyo kuna mimu imeanguka hapo. Idh fihi ittihamul ma'sumi, kwa sababu ndani yake kwenye hadithi hii kuna kumtuhumu ma'sumi aliyekingwa na makosa, qat'a, kwa kukata kabisa, yani hakuna isipokuwa ndani yake kuna kumtuhumu tu, ndio maana qat'a, min al-mukhalafati bi'adami imtithali amri rabbih, kutokamana na kwenda kinyume, kuto kutekeleza amri ya mola wake, ibtidaan, mwanzo kabisa, yani amri la kuja kufanya hivi aonesha kukataa kwake mwanzoni, na kana kwamba analeta hila
Yani kana kwamba wamemshabihisha mtume na kitu gani, Allahu a'lam. Tumemuoga, naogopa. Mtume anaogopa kweli? Anaogopa nani mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad anaogopa nani? Muogopi mtu. Kuna sehemu anakwenda masahaba wanaogopa wao. Alikuwa na Abdullah ibn Mas'ud Lailatul Jinn. Kuna kualingania majini. Akamwambia bakia hapa. Akamchora mstari, akamzungushia mstari. Usivuke kwenye huu mstari. Tulia hapa. Watakujia viumbe fulani, hawatokusemesha, usiwasemeshe. Tulia. Kisha akaenda kuwalingania huko. Woga huenda ukawa umempata Ibn Mas'ud. Kaenda. Anatoka usiku anakwenda makaburini, anakwenda kuomba. Wewe huenda kwamba toka nenda makaburini usiku. Ukasema bwana mimi naomba unisamehe. Nitakupa shilingi 30,000. Niache nisiende. Makaburi. Na mengineyo mengi. Amelala kupumzika chini ya mti, amekuja bedui kauchukua upanga. Akamwambia Muhammad, man yamna'uka minni? Ni nani atakaye kuzuilia wewe kutokamana na mimi? Panga kaushikilia yule bedui, mtume amelala chini. Hakuonesha woga wala al-khawar wala kadha wala ad-da'f. Akamwambia Allah. Akaogopa yule bedui, upanga kumwanguka yeye. Akaukamata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani atakayekuzuilia wewe na mimi? Hana woga huyu mtume sallallahu alaihi wasallam. Tendo la kupaishwa mbinguni, wewe kama utachukuliwa ukapelekwa hapo kwenye mbingu ya kwanza katikati, weza ukahara uharo debe, presha ikakupata hapo hapo, huoni mbele kwamba umenyanyuliwa hivyo, alafu kwamba pale kule ndo chini kule, unaona bwana. Nani mwoga? Tumesoma mwoga. Kaingizwa akaoneshwa pepo. Kwenye riwaya akafunguliwa akaoneshwa moto. Akasema sijapata kuona kitu kinachotisha kibaya kama vile moto. Tumeona vizuri hapo. Huyo Allah a'lam haithu yaj'alu risalat. Anajua wapi aweke utume wake. Na ndio maana siku ya kiyama ghadhabu za Allah anapokuwa ameghadhibika, imekuja riwaya لا يكلمه إلا الأنبياء. حقنا وتقوقنا وزوكم زنكم زيشاء الله اسبقوا وما نبي بكي أو لوني وزوه وغا ها على سيما وهو نقص. Na jambo hilo ni upungufu, ni kasoro, ni dosari umemtia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusema maneno haya ni kumdogosha naqs, ni kumdogosha, ni kumtia dosari mtume, ni kumkashifu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu si mtume wetu tumjuae sisi, siye huyu, siye huyu Muhammad bin Abdullah alaihi salatu wassalam, afdalu man nataqa bidhad. ونقص الأنبياء عليهم الصلاة والسلام كفر. نكوى دغوش متومنا من نبي نكوى تيا كسور كفر. هلو تندو ني كفر ني مكفير ني مكفير سبب لمنجيا كوين كتك مؤمن تم محمد صلى الله عليه وسلم كما متومنا وسواس متومنا جاني وسواس لأن ديو مانا مشيعة ونمتوس تم محمد صلى الله عليه وسلم ونمكشف تم محمد صلى الله عليه وسلم kama alivyofanya imamu wao Khomeini kwenye kitabu chake Kashful Astari. Sitakuja kuyasoma inshallah maneno yake darasa lifuatalo, muone wanapomdogosha bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.